Grooming is a daily ritual, and looking good has a feel-good factor to it. With this in mind, most women find their way to Kariobangi Market each and every day, not for groceries, but to get their hair done. Those relaxers which are strong, you are in a process. Then relaxers and as commute in action, as the process. We meet Paul Mwangi, an entrepreneur who decided to venture into salon business since 1995. After I complete my training, I decided to find a job. Because I job already, I had a direct to the market. Paul owns a school of hairdressing and several salons within Kariobangi Market, and most of his customers like different weave styles. Tunatumianga nini kuosha? Neutralizing shampoo, ama stabilizer. His day starts by providing lessons to his students and then tending to his customers. Customer wangu anapenda weaves, so wanga nawachagulia style za weave. This time nikimweka hii, next time nitamchejia. Nimweke style ingine, ndio akutakuwa anakuja regular, ndio ile style ndio anajua atapata style ingine mpya. For those 10 years, wengi sana wameemploy other youths through my training. Pia staffs wenye nimekuwa nao for those 10 years, wenye tulianza na wao saa hii, wengi wao wamefungua masaro na wanaendelea. Penda hii course kwa sababu unapata wasichana wengi wanapenda kusuka nywele. Azinitaka kuweka weave kwa kichwa wanapenda sana. Alafu mambo na beauty pia wanapenda kujitengeneza, kujirembesha yani. Azinitaka kwa masomo nilifika klasi ya hii, nikaona hii ninaweza nikaifanya kwa maisha yangu. Ili niweze nikasaidia kifedha pia, hata kusaidia watoto wangu in future. Naweza fanya manicure, pedicure. Nimejifunza kuweka weave, style nywele, kuweka chemical, kila kitu. Hapa na plan kufungua beauty salon yangu. Nifundishe tena, nikuwe ma students wa kufundisha. At least, hata mimi nipate doa zangu. Mostly, wanga styles inakuja daily. Wanga lazima uweze kukuwa updated na vitu zinakuja, ndio at least uweze kujimanage na ndio uweze kupata more client. Even hata natural hair kuna vile wanga tunazitengeneza, for example kama dreadlocks, that is a natural hair. Then kuna many styles zile unaweza fanya, even your hair blow dry and tunafanya style up. In a country where nearly half of the population lives on less than a dollar a day, many women spend their money every time just on hair.